Ujambo na karibu kwenye Football Fans Clan, chaneli ya pekee hapa nchini Kenya, inayoangazia tu maoni na hisia ya washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe. Tunakushukuru kwa kutazama hii video. Champions League Arsenal mkondo wa pili dhidi ya Sevilla. Mchezo huu umeuonaje? Arsenal nafikiri amejitahidi. Na wamechukua tu kutoka mali walikuwa machia. Last leg walikuwa walipiga Sevilla kwao. Wamekuja hapa pia wamepiga Sevilla. Jambo muhimu ilikuwa ni kwamba wasijipe kazi kwenda pale mbele. Waweze kumaliza kazi mapema na wamemaliza. Pengine kuna wale walikuwa na hawakuamini ya kwamba Arsenal ingeweza kuwapiga Sevilla home and away, lakini jambo ambalo limefanyika kulingana na historia ambayo imekuwepo kati ya Arsenal na Arsenal na timu za kule Uhispania. So nafikiri Arsenal wamefanya shughuli yao. Wamecheza vizuri, wamefunga bao mbili, hawajafungwa, iko sawa. Okay, kwa huu mchezo ile lineup ya Ateta, hajamweka Angeti au Jesus ambaye ako na injury. Yaani amecheza bila striker niseme hivyo kwa upande wangu. Ulionaje, ulichukuliaje mara ya kwanza ulivyoona lineup? Hakuna kitu angeweza fanya, manake ukiona Angeti ya pengine ana jeraha. Gabriel Jesus ndio mshambulizi mwingine ambaye pia ana jeraha. Kwa hivyo sasa ni kujaribu kuweka mambo hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mechi inachezwa. Lakini mimi usema hivi, timu yote nzuri ni kwamba ukiona vile Arsenal amefunga mbao zao. Nafikiri hata kwenye Premier League Arsenal ndio timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wamefunga mabao, individual players ambao wamefunga mabao wengi. Manake unamwona Saka amefunga mabao, Trossard amefunga mabao, Martinelli amefunga mabao, Jesus anafunga mabao, Nketi anafunga mabao, Declan Rice kutoka kule nyuma bado anafunga mabao. So si kwamba Arsenal wanategemea sana mshambulizi, pia wana uwezo wa kufunga mabao na wale wengine zile backups ambazo wamekuwa nazo. Na ukiona ni kwamba wamemleta Trossard, alianza kama mshambulizi na akafanya kazi yake pia, akamaliza, amekuwa akijaribu kusukuma pale mbele, amesukuma aka create spaces pia, tukajaribu Arsenal akajaribu pia akafunga. So sioni kama kulikuwa na shida, ni kujiamini, walijiamini na wakaona wanaweza na imewezekana. Okay, kujiamini wamejiamini. Tukiangalia midfield ya Arsenal, Ateta ni kama amemwamini sana Havertz na pia Jorginho pia anamweka kwenye mchezo. Pati yuko kwenye mchezo. Hii mid bado iko dhabiti au kuna ulegevu fulani hivi? Hatuwezi sema kuna ulegevu. Ndio kuna ulegevu kwa kiwango fulani, manake unaona wakati Pate na unapomwona Pate kiwepo kwenye mchezo, utaona ya kwamba mara mingi mimi huona ni kana kwamba inamsaidia sana Declan Rice kufanya nini, kusukuma kule mbele. Lakini Pata asipokuwepo kwenye mchezo, inamaanisha kwamba Declan Rice mara mingi atarudi kule deep sana, atarudi kule nyuma sana ili ya kwamba kuweza kuchukua mpira na pia kujaribu kuzuia, kumsupport, kumsaidia Jorginho. Na unapata kwamba Jorginho si mtu ambaye yuko na haizi cheza mabavu sana. Yeye ni mtu anacheza mpira kufika masaa ya mabavu pia hawezi. So inambidi Declan Rice ambaye ana uwezo kucheza kimabavu, ana uwezo pia kucheza mpira, aje uchukue ule mpira. Tutaporudi nyuma sana inakuwa ni jambo ambalo kutoka pale kwenda mbele linachukua muda. Lakini ingelikuwa ni kwamba Pate yupo, then haingemlazimu Rice kurudi. Ingekuwa ni Rice tu tunacheza tukisukuma wapi? Tukisukuma mbele. Lakini sasa hizi tunakuja kuchukua ndio twende. Tofauti iko hapo. Lakini pia hata kufanya hivyo, unaona kwamba pengine timu ilimkosa tu Odegaard, maybe tukiweza sema manake tumekosa sana ile creativity, ile creativity tunasema nini kwenye Kiswahili, ule ubunifu tumeukosa sana pale mbele. Manake unaona kwamba mara mingi unapata mtu ambaye anaweza kucheza katika hali ya creativity angekuwa nani? Angekuwa ni Rice. Lakini Rice anapo drop deep, anaporudi nyuma kule sana, ule ubunifu pale mbele kuweka zile passes ambazo zinasaidia washambulizi kufunga inakuwa ni shida. Kwa hivyo unapata kwamba imetulazimu kumtumia Saka upande ule mwingine na kumtumia Martinelli upande ule mwingine kuwasukuma wale Sevilla, ambalo unaona pia ni jambo ambalo si zuri sana. So timu imemkosa Odegaard, lakini pia kubali ya kwamba Havertz ameanza kuingia kwenye mchezo. Amejaribu sana, amekuwa na touches mingi, amejaribu kurudi nyuma kuchukua mchezo, kujaribu hold up play na kupiga hizo passes, amejaribu. Na pia amejaribu kuweka kupiga mashuti kwenye lango la Sevilla. Ni jambo ambalo ni zuri. So tutatarajia kwamba iwapo atakuwa sawa, pia timu itakuwa ni sawa. Saka ni kama amechemechemea hivi. Jo, hiyo inaweza kuwa ni injury au ni kuchemea tu na uchovu, ameona atoke kuondoa lawama labda ya mchezo ujao.
Si kuondoa lawama, manake Saka ukimwona wakati mwingi yeye ni mtu utaka kucheza mchezo. Whether kwa na jeraha na jeraha yeye utaka kusukuma kuendelea ili ya kwamba kuisaidia timu. Lakini sasa kwa ajili ya mambo ya jeraha ambalo pia sisi tunaweza shuku tu, tutangoja taarifa kamili ili ya kwamba tuweze kujua na jeraha ama hana jeraha. Lakini tunaomba kwamba asiwe na jeraha ili ya kwamba aendelee kucheza. Manake Saka ni kiungo muhimu sana kwenye timu ya Arsenal na anahitajika sana especially wakati huu ambapo kuna mechi za ligi na pia wanaenda international break. Hata ukiangalia jinsi alivyochechemea unamwona mkufunzi wa Uingereza huyu anaitwa nani, Southgate, uliona alijaribu kuwa ni kana kwamba ameshtuka. So tutaomba kwamba pengine asiye ameumia ili kwamba aweze kucheza international na pia aweze kurejea katika mchezo wa weekend hii. Na Arsenal hawezi afford kuluzua mchezo, kupoteza mchezo ama kuenda sare. Manake sasa ligi imeenda ikiwa tight, ni wewe ukimbishe mechi zako, mwingine akimbishe mechi zake. Kwa hivyo anahitajika. Na naona kwamba atakuwepo. Ukiona vile amekuwa, sijaona kwamba ni kitu serious. Maybe tunaweza ngoja tutusikie, lakini tunaomba kwamba atakuwepo.